natoka akiwa chini kwenye shots on target. Kwa lango lenyewe alionekana. Kapiga tatu wakati IHEFU amepiga nne. Na hata yo mashuti yenyewe pia yanayo yalikuwa machache pia. Sababu Yanga unaona 7 8 9 fresh tu kwake ilikuwa, lakini jana hali ilikuwa dhoofu. Lakini pia kwenye kutengeneza mashambulizi pia IHEFU alikuwa juu ya Yanga, na kama IHEFU angekuwa makini nadhani naye goli 2, goli 3, 4, 5 zingepatikana. Kwa mnara ungeweza kuwashwa pale pia. Unasemaje? Kama angekuwa makini kwa zile counter attacks. Umefika ngapi? 5. Counter attacks 3 na umeshinda goli 2. Sawa, nafasi 3 kubwa umezipoteza. Wangeweza kutulia na kufanya vizuri zaidi. Na hichi ndio kinachotofautisha timu ya madaraja ya kati na kubwa. Scenario zile zile zilikuwa zinaikuta Yanga dhidi ya KMC, dhidi ya JKT, dhidi ya wale Asas, na akaweka 5G pale. Kwa hiyo ingewezekana pia magoli yakawa mengi zaidi. Na kwa upande wa mashuti kwa jumla, Yanga walipiga mashuti 6 wakati IHEFU akipiga mashuti 8. Manne on target kwa IHEFU wakati matatu on target kwa Yanga. Yaliobakia yote alienda off target. Lakini kwenye eneo lingine pia IHEFU alifanya kazi kubwa kulikweli kwenye kufanya interception, na hii ndio ilikuwa inaharibu mipango mingi ya Yanga. Kwa maana wao wakipanga mipango yao kupiga pasi fupi na pasi ndefu, basi wao IHEFU wanaiharibu na kuanza mashambulizi hapo hapo, zile turnover na vitu vingine. Ukiangalia interception 16 kwa upande wa IHEFU wakati Yanga wakifanya mara 6 tu. Kwa hiyo unaweza kuona Yanga kwenye kulibu mipango ya IHEFU pia nao walikuwa wako down kidogo. Lakini kwenye kuondoa hatari, IHEFU waliondoa hatari 11 dhidi ya hatari 4 kwa za Yanga ambazo waliondoa. Hizo ni takwimu chache ambazo niliziokota jana. Yes, lakini kikubwa ni rekodi ambayo imewekwa back to back. Maana yake IHEFU wamewafunga back to back katika uwanja wao. Na kumbuka Yanga hajawahi kupata ushindi katika ardhi ya Mbarali. Hajawahi. Tangu mabwana wame tangu mabwana yes wametengeneza uwanja wao na kuanza kutumia, Yanga hajawahi kushinda. Ushindi ambao pekee aliupata Mbeya ni goli 3-0 ilikuwa ni Sokoine. Na anakumbuka goli la kwanza alifunga Deus Kaseke, pasi ya Saido Ntibazonkiza ndio ilikuwa goli la kwanza na wakashinda 3-0. Na nyingine kama tunakumbuka ilikuwa FA walitoka 1-1 na Yanga kashinda kwa penalti. Nakumbuka yote lost stand. Nakumkaga ile. Alijipiga sana kifua. Ile, lakini baada ya hapo pamekuwa pagumu sana Mbarali. Na rekodi nyingine inawekwa kipindi kile ilikuwa na unbeaten ya mechi 49. Sasa hivi Yanga walikuwa natafuta nyingine. Zimeishia 7 na shughuli imeishia hapo. Yanga ndio ilikuwa timu pekee ambayo ilikuwa haijaruhusu goli lolote mpaka mchezo wa jana. Na tayari imesharuhusu goli na imeruhusu magoli mengi zaidi, kwa sababu imeruhusu goli 2. Na ukiangalia uko nyuma katika mechi zake zote ilikuwa imeruhusu goli 1 tu, nao lilikuwa la penalty. Na jana imeruhusu kwenye open play, lakini pia kwenye free kick ambayo ilipelekea tena ikawa open play, kwa sababu mchezo usharudi mchezo mpira ulikuwa usharudi mchezoni tena. Na ukiangalia matukio mengi yanafanana na mchezo uliopita. Kivipi? Goli ambayo amefunga Yanga yalifunga yote dakika 10 za kwanza. Mechi ile iliyopita miezi 10 iliyopita na hii, na Yanga walikuwa umetangulia. Na mpaka half time ilikuwa ni 1-1. Mechi zote mbili mpaka half time 1-1. Na kipindi cha pili